Mimi ni mheshimiwa Samuel Yarama. Mimi ni member of parliament kutoka Nakuru. Nakuru County constituency, naitwa Nakuru Town West constituency. Mahali tumekuwa na uchaguzi juzi ya ile ward inaitwa London Ward. Hiyo ni constituency yangu. Na mliona vile manene ilienda hapo, vile watu walikuwa wanaleta shida, uliokuwa unaona watu some members of parliament walifahamia hiyo ward. Wakikuwa wengi sana mpaka tukakuwa na vurugu, watu wakapigana. Na at the end of the day walikuwa nasema ati rooms ati watu wamepeleka rooms. Actually hawa waheshimiwa ndio walikuwa na rooms. It's only that the public na hiyo waligeuka wakaanza kuleta shida. Mimi nataka kusema kitu moja tu ya kwamba nataka kushukuru rais kwa ile amefanya leo kusema ya kwamba public gatherings si tuwaje kwanza mpaka kwa sababu ya hii maneno ya COVID imesidi. So we want to thank the president kwa hiyo hiyo mwelekeo amepeana, kwa sababu mkumbuke the president has been saying every other time, wanasema watu wawaje maneno ya mikutano, watu wawaje maneno ya kuenda tufanye kazi kwanza. Lakini to some extent I think the deputy president with these people probably known as Tanga Tanga wamelete shida, wamekataa kila wakati. Ukiangalia ukaona corona inaendelea kuenda juu, lakini unakuta hiyo watu wako kila mahali. For example, ukiangalia hata juzi, I think even today the deputy president is somewhere na anaenda wanakusanya watu wengi, na tunajua corona inaendelea kueneza, inaendelea kutambaa kwa watu. Sasa kama watu wanakutana wengi, kwa hivyo tunataka kushukuru rais sana. Na mimi nataka kusema hiyo watu lazima kila mtu sasa tujue ya kwamba hakuna gatherings zozote zile zinazoleta shida kwetu hapa. Hiyo ndio nataka kusema sana, ni shukuru rais na serikali kwa sababu mefikia hapa. Ya pili, mimi chusi nimeshangaa sana kuona deputy president akikuwa Nakuru kwa constituency yangu akisimama tena akisema maneno ya polisi, ati polisi wanataka kufanya ile kazi ya utakikani kufanya sana. Ile watu wana abuse police sana sana ni watu ya Tanga Tanga. My own senator Madam Susan Kika, nataka muende muangalie kwa runinga kama mlipata mahali alikuwa anasema ya kwamba OSPD wa Nakuru Town West alimuita takataka. Hiyo ni senator ya Nakuru anamuita, anasema hiyo OSPD ni takataka, hii polisi ni takataka. Ile anaita yule OCS yangu ya Kaptembo anamuita, anasema mwanamke. Sasa unashangaa unasema ahuru senator who is allied to the deputy president, yeye anaenda kuita OSPD anamuita takataka. Alafu sasa OSPD mwenyewe alikuwa anafanya kazi yake, you know it's very simple. Even myself the member of parliament, wakati nilikuwa na mkutano kwangu, I had to notify, niliandika notification kwa polisi wangu, bado nikawaambia atakuwa na mkutano na mimi nataka security. Hawa watu hawataki kufuata sheria yoyote ile ya Kenya, ile sisi tumeweka, hawataki. Unakuta badala waandike barua wanaleta shida, wakienda wakiambiwa na polisi disperse, wanaanza kusema polisi wamewaonea. Sasa mtu kama Matiang'i tuulize amefanya nini mbaya. Nilikuwa nimeona members of parliament kama deputy president anakaa pale, wanaanza kutusi CS yule amechaguliwa na Uhuru Kenyatta. Waje hata maneno ya kusema ati mimi ni mugisii, yeye ni mugisii, lakini amefanya nini? Sisi atusi ma CS wake, you know when you for example mimi nikianza kutusi CS yoyote, hiyo ni Uhuru Kenyatta, kwa sababu ile CS zile vitu anafanya kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Uhuru Kenyatta. Sasa hii maneno tumesikia, tumeona kila siku. If the deputy president in all sincerity, kama yeye anafikiria ya kwamba hii serikali imemchosa, amechoka naye, the only thing you do is just to resign so that you can criticize the government from outside. Mi ama jubili member parliament, siwezi kusimama leo hapa hata kama iko makosa nianze kusema ati serikali ya jubili wera ama jubili member parliament. Ile kitu mimi nataka kuuliza hii the deputy president na watu yake itangatanga, waje waheshimu wa Kenya wengine, waje waheshimu Uhuru Kenyatta,
waje waheshimu mawaziri, waje watuheshimu wale watu wote wale wako pale. Kwa sababu unakuta ya kwamba leo deputy president amekaa pale, ameweka members of parliament, wewe enda ongea kuhusu Matiang'i, wewe enda ongea kuhusu vitu fulani, and you know we cannot run a country like that, to be very sincere. If for example I think I'm not satisfied with the work of a member of parliament, either vile na better go and resign with the, and go to another together another party which can maybe listen to me. Now the deputy president ameanza kuwa na bad manners. Bad manners in the sense that is attacking the ministers whom he sits within in the cabinet. Why can't he raise the deputy president ameanza kuwa na bad manners? Bad manners in the sense that is attacking the ministers whom he sits within in the cabinet. Why can't he raise this issue in the cabinet? The other day, sometime back, he was in the cabinet. Why can't he raise the issues of ministers are misbehaving outside here with the president so that they can discuss at the cabinet level? Sasa Matiang'i yeye ile kitu alisema tu ni kwamba yeye the president and the deputy president, they sit in that council, the security council. The inspector general of police, he is misbehaving or is doing something which is not within the law, you should be able to raise it with the president. Rather than kuenda mpaka mahali wako na mkutano, wanasimama wanaanza kusema Matiang'i, wanaanza kusema Mutiambai, wanaanza kusema polisi. Now, why can't he tame his people? When the senator of Nakuru stands up and tells the hospital that in Takataka, when Cheriot, the senator of Kericho, stands up in a public function where the DPs are attending, and asema ati kama ningekuwa nimejua sikuwa nimejua this useless inspector general. Hiyo ni kitu gani unataka kusema? That is being careless. The fact that you hold an office as a member of parliament or as a senator does not give you permission to go and abuse other people the way these Tanga people are doing. And you know, I was even looking at the tone, ile kuongea, ni kama ni vita. You know, we are not going to be forced that we must elect William Samoei Ruto akuwe president ya Kenya by all means. The people, watu wako hapo, yeye ataenda aseme agenda yake, aseme vile anataka kupeleka Kenya mbele, umpigie kura, lakini kuja kuturasimisha at lazima akuwe president ya Kenya, that one is not possible. We also have communities where we have an interest. Tuseme for example, sisi tunatoka Nyanza, tuko na Raila Amolo Odinga, tuko na Matiang'i. Matiang'i gani, who doesn't know security pocket. And then somebody is telling us that when he tells us that he's doing what the president wants, then you find the Tanga Brigade have been unleashed out to go and tarnish his name. And we even know what has been happening, that people are being coached to go and say, at these functions, we want to say this about the CS, we want to talk this about the president. And this nation hustler issue, wheelbarrow. What is it? What is this we are talking about, wheelbarrows in Doro Republic as a nation? It's just in Kitu Ndakana, Ikwe Pandi. I don't know why the government is not panning this issue of members of parliament moving around and telling people that they are Asura, nation Asura. Can the deputy president be a poor person? Is he an Asura himself? He goes in akuna mandege, akuna magari, akuna manyumba, akuna mahoteli tunajua. How comes he, that he is calling himself an Asura? And you know, this is a narrative which can bring anarchy in this republic unless we are going to be very careful. We are going to spoil this country and the people who can spoil this country in what we are Tanga. No, in my own constitution, Nakuru Town, West London Ward, all members of parliament, many of them were there to campaign for just a ward, and they were dishing out money every left, right. And when people refused, they started chasing them away from the polling stations. In my own constituents, I didn't go to that ward myself. If I could have won there, people could have even been killed. But I decided to keep in my house. And this people were even coming to my house to just abuse me. That is not the way we should go. If the deputy president anataka watu wamheshimu, wacha yeye ambie watu yake waheshimu watu wengine pia. But this issue of him attacking the cabinet ministers, not one minister, everybody, anybody who is saying contrary to what they want,
they just start attacking and using abusive language, which is not the right thing to do. I think that is what we should be able to tell the Deputy President, kuwacha heshimu watu wengine vile yeye anataka heshimiwe.